Yeah, kumbe Kenya kwanza ni kama asimio, hakuna tofauti. Tunafaa kufanya vitu tofauti. Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walipeleka PPI mahakamani. Waliipeleka High Court ikaangushwa. Wakaipeleka Court of Appeal ikaangushwa. Supreme Court ikaanguka. Hivi ndio hivyo tunataka kufanya. Tunafaa kuwa smart. Tuheshimu mahakama yetu. Sisi ndio tunafaa kutoa mfano. Ala. CS. Katiba yetu. Hii kitu iko ni constitutional. Ate mukipereka. Court of Appeal. Supreme Court. Itaangushwa. Machache sini wale wale. Wanafuata sheria. Haikukua maana sana Adoni General. Justin Muturi kupeleka hii kesi mbele tena. Hapana. Waste of time, waste of resources. Sio lazima tukue na ma-CS Kenya hii. Tuko na cabinet secretaries, principal secretaries, under secretaries wanakuwa wawili wawili in each ministry. Wanafanya kazi. We don't need them. Kama mahakama imekataa, imekataa. Wacha wafanya biashara. These are the losers. Reject this. Walikataliwa na wananchi. Waongochee 2027 tena. Wacha wafanye biashara ama wafanye farming. Farming ni muhimu ndio tukue na chakula. Kuna mashamba huko. Nakuru Nchoro, waende wakomboe. Waende washingishi huko Eldoret, mashamba mingi. Na Naroko wakomboe walime. Kama wako na maroni, wapambane. Kime waramba. Kama ni wanawake sitaki kuwataja. Walipewa na mama zao. Wako na nyashi kubwa kubwa. Wanachua. Ni kutingisa. Viuno. Ndiyo TikTok. Kwa TikTok. Wako kwa TikTok. TikTok ndiyo mambo yote. Iko na pesa. Wanachua. Wengi wako TikTok. Biashara iko huko ndiyo mambo yote. Watingise tingise huko viuno. Papiri wani. Number 28. I went for a walk, but now I stop under break. Iyo ni pesa tubu huko. Ala. Hii mambo ya kupereka. Hii kesi mbere. Sio nzuri. Sio nzuri. Pure kabisa. Aye, CASMO, kipichumba CHOY. I approve this message 100%.